Patricia, Mama, hi. Asanteni. Baba amefika Matisi. Nimeona umati mkubwa mno. Hey, hey. Baba amekuja na ujumbe. Baba amekuja kupiga mbio na mgambo. Mbio na mgambo ikilia. Jambo ni ya kwamba kumekucha. Kumepambauka. Amkeni twende kazi. Nasema harakati ya tari ya ukombozi wa tatu wa Kenya imefika. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru. Ya pili ilileta katiba mpya. Ya tatu ni ya mwisho ni ya uchumi. Ukombozi wa uchumi na ni ya vijana. Vijana mko tayari? Mko tayari? Mimi nasema walipokuwa wanapigania uhuru walisema tunataka mzungu atoke, tushike hatamu ya utawala, tupigane na maadui wetu makubwa matatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Sasa karibu miaka 60 wale maadui si bado wamo, mpaka tupanya bautan, tubadilishe mtindo, tuweze kutekeleza ndoto iwanzilishi wa taifa letu. Sawa? Sasa vijana, nimesema tunataka kila mtoto ambaye anazaliwa kwa taifa letu, wazazi wao na pesa au hawana pesa, apate fursa sawa kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu. Alafu akishapata specialization, kama atakuwa specialized, apate kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mmekataa wheelbarrow? Wangapi mmekataa wheelbarrow nione kwa mkono? Tunajua vingine, tumesema tutaweka TVET katika kila sub county ili vijana wapate mafunzo maalum, wengine wawe ICT experts, wengine wawe electricians, wengine wawe mechanics, wengine wawe plumbers, wengine wawe welders na kadhalika, lao wafanye kazi wa maana. Na wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe, wamama na vijana, wapate mkopo kutoka kwa serikali na walipi mpaka baada ya miaka 7. Tena tunasema shirika ya ushuru iache kuhangaisha biashara ndogo ndogo hizo. Sawa? Manake kule ndio wanaanza ukikuja juu. Tumesema vile vile tunataka kuona kama wakulima wetu wanapata msaada kutoka kwa serikali. Hapa kwenu ni nchi ya kilimo. Kuna wakulima wa mahindi hapa ambaye anaweza kulisha taifa ya Kenya. Lakini wakulima wa mahindi hawana furaha. Hawana furaha. Manake wameharibu biashara ya kilimo ya mahindi. Wale matapeli wanaingia pale kwa mambo ya mbolea. Wanatoa rupurupu huko. Mbegu na kilimo yenyewe ina gharama inakuwa juu, kwa hivyo sasa bei ya mahindi inakuwa chini. Taingine wanaleta mahindi kutoka DRC na kutoka Uganda, wanachafua naye soko hapa. Hakuna nchi yoyote katika ulimwengu ambaye kilimo haisaidiwi na serikali. Ukienda Marekani, subsidy ya agriculture. Ukienda Ulaya, subsidy ya agriculture. Tutashikishika mikono ya wakulima wetu na kuwasaidia. Nalana vizuri? Na wale matapeli tutawashika na kuweka kwa jela. Sawa? Vijana hoi! Vijana hoi! Mambo
ya hati ya miliki ardhi, mambo ya title deeds tutamaliza. Sawa? Na mambo ya masquatters, squatters katika taifa lao tutamaliza vile vile. Sawa sawa? Mimi nimekuwa waziri wa barabara na ujenzi. Nimetembea ndani hii yote. Hii barabara inatoka hapa mpaka kule Swam. Mimi ndo nilichora. Nimepata mingi bado ya kwisha. Wiki kesho nitaambia Uhuru Kenyatta hii barabara kutoka hapa mpaka Swam imalizike mara moja. Tunataka kubadilisha maisha ya watu wetu. Kwa upande ya matibabu, ni aibu kabisa. Unapata mtu ni mgonjwa na hawezi kupata matibabu, maana yake hana pesa. Unakuta mtu amebeba cheti ya daktari, hawezi kununua dawa. Mwingine hawezi kulalazwa kwa hospitali, maana yake hana pesa ya kuweka deposit. Mwingine alikuwa ndani ya hospitali kwa wodi, sasa ameshatibiwa lakini ameshikwa kwa wodi, hatiana pesa ya kulipa. Vijana hapo poa, vijana. Kijana. Tulia. Huyu kijana. Kijana wewe. Wewe kijana. Hello. Halo, bei ya kitanda katika hospitali inashinda bei ya kitanda katika hoteli ya Hilton. Sio? Sasa na saa nyingine unakuta maiti imeshikwa kwa hospitali, imeshikwa katika mochuari, ati mpaka pesa ilipwe ni maishi washiriki huru. Wale ambao wamewifiwa, ambao wana huzuni, ndio wanateswa tena na hospitali. Haya yote tutamaliza. Tumesema kila Mkenya lazima atakuwa na bima ya matibabu. Sawa? Na wale ambao hawezi kulipa watalipiwa na serikali.